بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد حجمك عند الله بحجم عملك الصالح usighurike kuona watu wa kutambua vipi ukaona ndivyo unavyotambulikana kwa Mola wako la kipimo cha Mwenyezi Mungu kwetu sisi ni tofauti na kipimo cha watu kwetu sisi leo ile atambulikanae kwa watu kila mmoja sema ah wewe humjui yule yule maarufu yule ajulikana yule atambulikana yule hivi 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 lakini kwa Mwenyezi Mungu si hilo kwa Mwenyezi Mungu kujulikana kwako kwake yeye ni kwa kiasi cha amali zako alokuwekea yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuna wengi kama alivyosema Ibn Sammak kam min ma'rufin 'inda Allah majhulun fi samaa wa kam min majhulin fil ardi ma'rufun fi samaa ni wengi duniani hawajulikani lakini mbinguni jina lao limeenea kila sehemu na kuna watu wengi wajulikana duniani kila idhaa yamjua yeye kila stesheni yamjua yeye kila sehemu yamjua yeye lakini mbinguni hajulikani subhanallah hajajitambulisha kwa sababu kujitambulisha kwa Mwenyezi Mungu ni kwa amali njema si kwa njia nyingine naangalia tunao mfano mzuri mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaeleza Sayyidina Umar na Sayyidina Ali bin Abi Talib kwamba nyinyi mutakutana na Uwais min Qaran kutoka Qaran huyu Uwais alikuwa na maradhi ya baras mbalanga mamake akamwombea Mungu akapoa ila sehemu ndogo akaomba ibakie ili akumbuke ile neema ya Mwenyezi Mungu kwamba alimpa mtihani kisha akapoa mukikutana na yeye mwambieni awaombe msamaha awatakie istighfar ilikuwa yeye mtume sallallahu alaihi wasallam aweza kuwastaghfirilia lakini atakakuonesha kwamba kuna mtu hajulikani na watu lakini Mwenyezi Mungu amjua mtu kama huyo mpaka mimi na watu manyinyi maswahaba mmekaa na mimi mutake msamaha yeye awaombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala ikawa wakati wa khilafa ya Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu kile wakija mahujaji kutoka Yaman huuliza je kuna watu wamekuja kutoka sehemu za Qaran mpaka ukafika mwaka ambao kwamba Uwais na yeye atakuja akawa Sayyidina Umar wale mahujaji walipokuja akamwambia wakae watu wa kutoka sehemu fulani wakae watu wa kutoka sehemu fulani wakae watu wa kutoka sehemu fulani mpaka ikabakia wakae sasa la wasimame alikuwa akiwasimamisha ikafika sasa ni kusimamisha kutoka watu wa kutoka Qaran hakusimama ila mtu mmoja mtu mzima akamwambia wewe ndiye Uwais akamwambia la si Uwais yuko wapi Uwais Uwais wataka nini kwa Uwais Uwais ni kijana mmoja kazi yake mtunga hayawani tumemwatia ngamia wetu Arafa yuko Arafa pale atulishie ngamia wetu ni mtu ambaye hakuna mjuae kaambia kweli nyi hamumjui lakini mtume sallallahu alaihi wasallam alikimtambua akamwambia Sayyidina Ali bin Abi Talib halumma ila bughyatina twende yale matakwa yetu tulikuwa tukiyataka siku zote tushayapata kweli wakaja mpaka Arafa wakamuona kijana barobaro wakaja akamsalimia akawaambia anta Umar wa anta Ali akamwambia naam mimi ni Umar na huyu ni Ali umetujuaje akamwambia mjue Mwenyezi Mungu Mungu humjulisha kila kitu wewe ukisha kumjua Mungu Mungu naye hukujulisha kila kitu huhitaji tena wewe mpaka upewe taarifa akamwambia wewe ndio Uwais akamwambia naam mimi ni Uwais akamwambia mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tukikutana na wewe tukwambie utuombe Mungu na ututakie msamaha akamwambia mimi simuombei mtu peke yake nitawaombea watu wote akamwambia tuombee madamu ni amri ya mtume sallallahu alaihi wasallam akawaombea Mungu kisha akamwambia ya Uwais kwa nini huji nikakukirimu akamwambia la
napenda mimi niwe katika watu nisojulikana. Akamwambia wenda wapi? Akamwambia nenda zangu baada ya hija, nitakwenda zangu Al-Kufa, taonda zake Iraqi. Akamwambia basi kwa nini nisikuandikie kwa wali aliyoko sehemu za Kufa, ukenda aweze kusaidia ukiwa na shida yoyote. Akamwambia mimi nimefanya kazi ya kutunga hawa ngamia katika musimu wa hija, nimepewa dirhamu 4. Hizi dirhamu 4 sizijui, nitazitumia, nitakuwa hai mpaka nzitumie. Akamwambia basi nitakupea kingine kitakusaidia angalau kununua nguo. Asema hii nguo nilovaa sijui nitaishi mimi uhai mpaka iweze ioze au nitakufa. Kwa hiyo sioni kwamba nahitajia kitu. Subhanallah, mtu ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amtambua, angalia namna gani alikiangalia. Dirhamu 4 hizi ninazo, sijui mimi nitaishi mpaka niweze kuzitumia hizi au nitakufa na nziate. Kwa hiyo sihitaji, bado ninazo. Lakini leo angalia, kuna watu lao ukamuuliza, wewe pesa ulionazo benki, lao kuanzia sasa utaketi itikafu msikitini, utazimaliza, akwambia la. Kwa nini huna makini? Mungu ameijaza dunia katika nyoyo, na hakuna kitu kibaya kama dunia kuwa moyoni. Dunia ikiwa nayo mkononi, khalas. Wama tilka biyaminika ya Musa, Sayyidina Imam Abdul Qadir al-Jilani asema, kila wali naye huambiwa wama tilka biyaminika ya Musa, asema hiya dunia, ni dunia, huambiwa alqiha, itupe hiyo dunia. Ukisha kuitupa sasa huambiwa khudha wala takhaf, haikumiliki tena. Ukiitupa dunia, dunia hukukimbilia wewe. Angalia Uwaisu al-Qarni, ni mtu alikuwa hatambulikani. Tena huyu mzee alisema wazi, shabun yaskharu minhu al-atfal, ni barobaro, watoto humtezea, humdharau. Ye udharauliwa, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na hali gani? Alikuwa na hali gani kwa Mwenyezi Mungu? Na wajua sababu ya Uwaisu kuyapata yote haya? Alikuwa na mamake hana mwenye kumtumikia, akaata kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kumtumikia mamake. Mtume akawahusia masahaba zake wamtapie, wamfuatie, wamkimbilie. Leo vipi sisi tuishi na wazazi wetu? Akawa Uwaisu ni mujabu dawa, ni mwenye kujibiwa dawa. Ukiomba wewe, akikuombea wewe haja yote Uwaisu, khalas, makbulu inda Allah subhanahu wa ta'ala. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam awahusie kubaru sahaba, masahaba wakubwa ambao mubashirina biljanna, wamebashiriwa pepo, lakini nendeni mkatake istighfar. Ujue, ili tuelewe mimi na wewe, sehemu yetu kwa Mwenyezi Mungu ni alaka yako baina yako wewe na Mwenyezi Mungu, si alaka yako wewe baina ya waja. Waja hata wasikutambue, lakini kuwa na hamu yeye akutambue. Kisha kutambua yeye, atakutambulisha kwa waja. Leo hakuna sehemu utakao kuingia ila utalikuta jina la Uwaisu al-Qarni lipo. Na Uwaisu, sehemu za Qarni kulikuwa na matajiri wingi, mbona hawajulikani? Kulikuwa na wakubwa wingi, mbona hawajulikani? Sababu Allah hakuwajua, Allah hakuwatambua. Lakini huyo ambaye kwamba alikuwa watu hawamtambui, alipojitambulisha kwa Mwenyezi Mungu, Mungu akauweka utambulisho wake. Paka leo utakuta habari zake katika sehemu tofauti tofauti zaelezewa. Kwa nini alijitambulisha kwa Allah? Na wewe elewa kwamba hajmuka inda Allah hajmu amalika as-salih, kiasi chako kujulikana kwako kwa Mwenyezi Mungu ni kiasi chako cha kufanya wewe amali njema alizotaka Mwenyezi Mungu uzifanye. Kwa kiasi unavyofanya amali njema ndio unajikretia nafasi. Usighurike kuwa na nafasi kwa watu, huyu wa kuelewa, huyu wa kutambua, hilo lisikughuri. Lakini angalia wewe umejitambulisha kiasi gani kwa yeye Allah jalla jalalu. Na ukisha kujitambulisha kwa yeye, hughuriki watu wakikutambua wasikutambue. Sayyidina Ibrahim bin Adham, wali min awliya illah, ilikuwa Mwenyezi Mungu amempa mpaka ismullahi al-azam, ambao kwamba Mwenyezi Mungu akiomba kwa jina kama hilo hujibu hapo hapo. Lakini alikuwa hatambulikani, watu hawamtambui, wakimwona ni mtu tu kama watu wa kawaida. Mpaka akaambiwa, kwa nini hujitambulishi kwa watu hawakutambue? Akasema la, mimi nataka nitambue yeye, sitaki nitambulikane na waja. Kisha kutambulikana na yeye, khalas, faliahna abali, naipumbaya mawazo yangu na yafurahi. Lakini leo utaona watu watafuta sana nafasi kwa watu, wasahau kutafuta nafasi kwa alowaumba watu.
Akisha kutambua yeye atakutambulisha kwa ndia usioijua. Hutolazimisha, lazima atakaye asotaka atakutambua, kwa sababu yeye ndo atawalazimisha. Idha habba Allahu abdan nada munadi inna Allaha yuhibbu fulanan fa ahibbu. Mwenyezi Mungu ampenda fulani, huna budi. Utajikuta wewe kuna mtu hujui amekufanyia wema gani, lakini wampenda tu. Ukiulizwa wampendea kwa nini, basi sijui, napenda kumsikiliza, napenda kuwa karibu na yeye, napenda hivi na hivi, napenda kumsaidia, napenda ku. Hujui ni sababu gani, na mtu yuwakusaidia, yuwakupa, lakini roho yako watamani afunge ule mlango wa kukupa. Nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu hajampendeza ule mtu kwako wewe. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, jalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimi salat.